Buddha, but does he want a lala? Well, it's a gati one. It's a sita. It's a sita? Yeah. Ay, Jana lala sangati. It's a tano. Yeah, but it's then weekend, you say, when I demo up a minute, I form, I'm going to confirm. Yeah. Give him say, hey, the movie is going to sleep over for Aki. I'm going to confirm, take it, take it. You're not going to go Aki. Hello. Hello. Hola, hola, si leo kwa hostel. Niko kwa hostel. Usuna ningoja? Freshi. Sahi nafika. Freshi. Hey, Mambo Grace. Boboo. How many years? Sasa kwa nini kitu kuja kwako lazima nikushtue? Sasa wewe. Changa kuwa hivyo lakini. Alafu sasa niambie umekuaje lakini? Mimi niko poa wewe labda. Kwa kuwa mimi niko sawa. Si nilikuja ni expect unipige kwa sapra. Sasa nani anagonga? Si wacha tuone. Leta tu hapa. Makisirani tu yana hata sijui niache ukuje. Hey, Buddha. Hey, brother, you're here. Form, you're here. I'm here. I'm here. I'm here.
Your friends, Boboo, could you do this to me?